Ellos, fip, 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 watukuyas, ni mefika, ni mekucha, na ni metrafel all the way. Kutoka huko juu, ni mefika sasa hapa, niliwaambia, ni mekucha kwa chekeshi, ni mekucha kwa funja mbafu, lakini sile hivi ya kufunja, hivi, ni hile ya kufunja, hiyo kufunja. Anyway, niliwaambia cheta ni ngapi? Mbili. Kumutafuta winja na smartchoka wa ruti ingo, kasi ni nyishi huko, lakini tuwache ya kitoko. Tuyoche kato kitoko tuko sasa kwa saa hii niko na vitu ngapi? Hivi hata sio mbili ni moja tu. Kukuambia hivi, enda uchukue kura. Kura yako ndio itaamua kesho yako vile itakuwa. We chukue kura, pika kura, swaka kura, chakua kiongozi wako. Saa hizi watu wa IPC wako kila mahali, wana register watu, nimepita hivi all the way nikikuja nikitoka Western, nikiangalia kwa njia kando kando kila mahali kuna tent ndoko ndoko, IPC. Wanaandikisha watu wachukue kura, chukue kura yako safadhali. Kuna watu wamesimama fiti fingi. Angalia mtu kama kuna watu wamesimama fiti za president kama kiongozi mwenyewe unamjua, huyo sitamtaja wa UTA. Yeye ndio kiongozi na mtambua. Mwingine kama watu wamesimama fiti. Kuna jamaa kama Chalas amesimama fiti, au kiti cha nini hapa Lang'ata, usichali, mchakue mpikie kura. Hata mimi hiyo ndio kiti imenileta huku kumpikia yeye kura. Kuna jamaa huko hivyo anaitwa Pondi amesimama pale Matisi Ward pale hivyo, ni Kitale, wasewa Matisi, msiangushe upo. Hiyo ni poi wangu tamu kabisa. Tafadhali mpatie kura, atawapea change, atawapikia kazi mtapenda. Alafu mimi pia sichachwa nyuma, mimi pia nitasimama, lakini mimi sasa sitasimamia kiti yoyote, nitasimamia meza. Msiniangushe tafadhali. Good day.